Ndani ya Ramdi TV Kenya wananiita PR, mkipenda presenter Ramsey, na kila siku kinipa shavu nitakupa shavu. Story huanzia hapa ndani ya Ramdi TV, na ningependa tu watch video, comment, share, subscribe, cha muhimu na click kwenye ile notification bell ili wakati wote tunaweka kipindi unakuwa wa kwanza kukipokea. Huwa tunazunguka hapa na pale kukuletea zile trending stories, zile issues ambazo ungependa kusikiza ukiwa hapo nyumbani. Na leo tuko katika mtaa wa Kangemi, tumezunguka kwenye huu mtaa na tukapatana na mwanadada fulani kwa sababu walikuwa wametufikia pale kwenye inbox. Kwa hivyo tukaamua kwamba tuweze kumtafuta na tupige naye story, tujue ni issue gani hiyo alikuwa nayo angependa kushia naye. Ningependa ujitambulishe, tuambie unaitwa nani. Ya, jina langu ni Vera Mbone. Ya, natoka Western na sasa naishi Nairobi. Ya. Ulitutafuta ukatuambia kuna kitu ungependa kushare na wa Kenya. Ningependa tu kitazama ile kamera utuambie issue ni gani. Ya, mi naishi Nairobi na nilikuwa natafuta job. Sa msichana rafiki yangu mmoja akaniambia kama unataka job naweza kupeleka Saudi Arabia juu huko kuko sawa na naweza kuprocess hizo vitu ndio uende. Sa mimi nikakubali juu nilikuwa nataka pesa ya haraka na kuna kitu nilikuwa nataka nifanyie. Sa nilipofika pale, hiyo ni mwaka gani? 2021. Nilipofika pale 2021 juu nilikuwa na contract ya 2 years. Nikafika pale but job nilikuwa naambiwa niende nifanye si hiyo nilikuwa na nilipata. Ulikuwa umeambiwa unaenda kufanya kazi gani? Nilikuwa nimeambiwa naenda kufanya kazi ya nyumba. Yeah. Mm. So wakati ulifika huko ulipewa kazi gani? Kazi nilipewa huko ilikuwa nioshe dogi na nioshe hizi paka. Alafu kulikuwa na room moja nilikuwa naambiwa nisiingie ndani na wakinipea ruhusa ndio nitakuwa napeana chakula na sitakuwa naingia huko juu waliniambia nikiingia huko hiyo itakuwa ni shida yangu. Yeah. So hiyo room ilikuwa imefungwa? Yeah, ilikuwa imefungwa. Ilikuwa na watu ndani ama kulikuwa na nini? Kulikuwa na kitu ndani, kulikuwa tuna sound ilikuwa inatoka na ndani. Kuna sauti ilikuwa inatoka huko? Yeah. Sauti inakaa aje? Ningependa tu kwa faida ya mtazamaji ilikuwa ni sauti inakaa aje? Hiyo sauti ilikuwa mngurumo tu ya kitu kama mnyama, kitu kama simba, si simba, kitu kama nyoka. Ya, sasa sikuwa najua ni kitu gani huko ndani. Juu alikuwa ameniambia nisiingie huko ndani. So hapo ulikuwa unaweka chakula kama gani? Ulikuwa unapeleka chakula kama gani? Chakula walikuwa wameweka kwa dish na sikuwa nafungua ndani. Walikuwa wanakataza nisifungue ndani. So niweke tu na dish na tena nitaipata hapo kwa mlango dish. Wananiambia nitaichukulia tu hapo kwa mlango nisiingie ndani. Oh, kwa hivyo ulikuwa unafungua tu mlango na iweka hapo chini? Yeah, yeah. Hiyo ilichukua muda upi? Karibu 6 months, yeah. Uanze kuambiwa hiyo room? Yeah, yeah. So wakati ulijua hivyo ni nini ulifanya ama ulifikiria ni nini? So niliogopa juu sijaisikia kitu kama hiyo. Niliogopa sana. Yeah. Okay. Mm. Na hiyo kazi ya kuosha mbwa? Yeah, nilikuwa naambiwa nioshe mbwa, nioshe pusi na niziweke hapo na nipike chakula nizipatie. But ikafika mahali pia wananipea hiyo dogi nilale na hiyo dogi. Yeah. Na ulifanya hivyo? Ya juu walikuwa na waliniambia nisipofanya hivyo wataniua. Alinishika na saa ilibidi tu nifanye hivyo. So ulikuwa like unapewa dogi inaletwa kwa room yako ama unafungiwa nayo huko ama ulikuwa unafanya hivyo wakiwa? Nilikuwa napewa juu CCTV ilikuwa saa walikuwa naifungua wanafungua mlango mali nalala inakuja inabidi nilale nayo. Na sasa wale watu walikupeleka huko, uliweza kuwasiliana nao kuelezea zile vitu ulikuwa unapitia? Ya, niliwaambia, wakaniambia hakuna venye watanisaidia juu nishaenda huko na hao walijua ni kazi ya nyumba naenda, so hakuna venye wangenisaidia na nishafika huko. Na watu wa familia? Nilikuwa nishawaelezea. Waelezea? Walichukulia vipi? So waliniambia nitafute njia ya kutoka huko nirudi. Sasa ikawa ni ngumu, lazima ningoje contract yangu iishe ndio nikuje. Okay. Yeah. So after contract yako imeisha, walikuruhusu kwa urahisi utoke huko ama kulikuwa bado na changamoto ya kutoka huko? Ilikuwa changamoto kutoka huko juu hata pesa hawakunilipa. Yeah. Hawakulipa hiyo miaka yote mbili? Hawakunilipa. Yeah. Na kuna mtu labda ulifikia aweze kukusaidia? Hakuna mtu alinisaidia, nilikuja tu hivyo.
kitu walinisaidia tu ni hiyo kunilipia ndege peke yake. Yeah. Na sasa nimezungumza na watu wengi sana ambao wameenda kule, na kuna wenye wanasema huwa wanakutana na wadozi wazuri, na bado kuna wengine ambao wanakutana na changamoto kama hizi. Wewe generally umekuwa huko, ungependa kuambia nini? Labda kuna mtu anataka kuenda huko, ungependa kumuambia nini? Kwa sababu kuna wale wanaenjoy huko maisha yao, iko sawa, wanafanya tu kazi kama kawaida, na kuna wale wenye wanateseka. Mimi ningependa tu kuambia Wakenya, eri wakae tu mali wako, hiyo kidogo yenye wanapata watumie tu hiyo kuliko kukuja huku watateseka na hakuna kitu watapata. Huku ni mateso tu. Yeah. Na upande wa matibabu, kuna wengi nimeongea nao wakaniambia kwamba wakati mtu amegonjeka huwa hapewi matibabu. Unapewa tu zile zinaitwa painkillers, Panadol. Uliwahi gonjeka ukiwa huko? Yeah, niligonjeka, nikapewa hizo Panadol. But sasa ugonjwa wangu iko ina nini? Juu ni mimi ni mtu nimefanyiwa CS. Alafu kuongezea kwa hizo vitu walikuwa wananipea ni lale na dogi. Sasa paracetamol iko inanisaidia na kitu. Yeah. Okay, kwa hivyo nitakuruhusu uendelee na shughuli zako. Na shukrani sana kwa muda wako na kwa kuzungumza na sisi. Mpenzi mtazamaji wa Ramdi TV, alitutafuta na akatuambia kwamba kuna ile issue anataka kushia na sisi, na ilibidi tumtafute, na ametuelezea kile ambacho kilimkumba kule. Huenda wapi umeenda kule ama unapanga kuenda kule? Ningependa tu niandikie pale kwenye comment section kama umewahi enda Saudi Arabia, experience yako ya kule ni gani, ama nchi nyingine yoyote ya kule Gulf. Ningependa tu tueleze, utuambie ni changamoto gani ulikumbana nazo kule, ndio labda kama kuna mtu anataka kwenda huko ajiandae kimawazo na pia kiakili. Unaniita PR mkipenda presenter Ramsi, na kila siku kinipa shavu, nitakupa shavu. Watch videos, comment, share, subscribe, na cha muhimu na click kwenye ile notification bell ili wakati wote tunaweka kipindi unakuwa wa kwanza kukipokea.